Naitwa Nuru Maundi. Ni mtoto wa mwisho kati ya watoto watano wa familia ya Mr. and Mrs. Winfried Maundi. Shukuru Mungu kwa kunifikisha katika siku hii ya leo nikiwa mzima wa afya tena. Pia nawashukuru wazazi na walezi kwa malezi yao mazuri. Pengine bila wao ningekuwa mtu tofauti na nilivyo sasa. Pia nawashukuru ndugu na jamaa waliojumuika katika siku hii muhimu ambayo naenda kuanza maisha yangu mapya, maisha ya ndoa. Najua nitavimisi vitu vingi kutoka katika familia hii, lakini hakuna jinsi. Inanibidi niende kuanza maisha mapya. Na ahidi sitoangusha, nitakuwa barua njema huko niendako. Na nitaendeleza tabia njema mlionifundisha na malezi bora niliyoyapata kutoka katika familia hii. Jesus, you never leave me nor forsake me. Nitaendelea kuwapenda, kuwathamini na kuwajali kipindi chote cha maisha yangu. Pia naombea sana kwa Mungu wazidi kuwarinda, kuwatunza na kuwabariki siku zote za maisha yetu. Naombea sana na wapenda sana kaka zangu na dada yangu. Kaka yangu Alex Winfried Maundi, Samuel Winfried Maundi, Florian Maundi, na dada yetu mpendwa Semeni Winfried Maundi. Pia tunashukuru sana wazazi wetu warezi, Mr. and Mrs. Chanangula, na wanafamilia wengine wote wa familia ya Maundi na familia nyingine zote ambazo wamekuwa msaada mkubwa kwetu. Wamekuwa tukishirikiana katika furaha, katika shida. Wao wamekuwa viongozi wetu kutuongoza pale tunapokosea. Mungu azidi kuwabariki, nawapenda sana. Pia nashukuru Mungu familia yetu imezidi kukua. Tumepata mawifi, nawapenda sana wifi zangu Grace Kombe na Teresia au Mama Ethan. Nawapenda sana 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 sana. Nawapenda pia wanangu Jerry, Lolin na Gladys. Mtoto nakupenda. Napenda sana, Mungu azidi kuwatunza. Najua kuondoka kwangu halitakuwa pengo kubwa kwa sababu wameingia dada katika familia zetu. Ni maufi zangu lakini kwangu mimi ni kama dada. Naitwa Semeni Winifred Maundi. Ni mtoto wa pili Winifred Maundi. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuifikia siku hii ya leo. Maana wengi wanaitamani kuipata ni bahati. Namshukuru Mungu sana kwa kufanya sherehe ya kumuaga mdogo wetu mpendwa ambaye ni mtoto wa mwisho wa familia ya Winifred Maundi. Namshukuru Mungu kwa sababu yote kwa yote yeye ndo aliyowezesha yakafanyika haya. Tunamkaribisha huyo mtarajiwa wake katika familia yetu kwa sababu tunaamini kuanzia sasa wote ni wamoja. Tulikuwa watano, tumehesabu sasa tumeongeza familia tuko sita. Tunamkaribisha sana ajisikie yuko nyumbani. Cha msingi na msingi mdogo wangu aendelee kuishi na watu vizuri, kwa maana hapa tulipo sisi hatuna wazazi, lakini tunamshukuru Mungu tuna wazazi wengi ambao wanajitokeza. Kuna mama, kuna baba. Ukiishi vizuri utakuwa na wazazi wote hapa duniani na utajiona kwamba sio yatima. Tunaishukuru familia Dr. Chanangula kwa kukubali kuwa walezi wetu. Tunashirikiana nao vizuri, tunawapenda sana na tunawaahidi kwamba tutawatii wote
watano kwa pamoja tunafurahi kuwa na wazazi ambao wamekubali kutulea. Cha msingi, cha mwisho, nina msihi bibi harusi mtarajiwa aone jinsi gani watu walivyokubali kuja, ni malezi mazuri ambayo wametupa wazazi wetu kuishi na watu vizuri, ndio maana tulipowaomba walituitika. Naomba na yeye huko anakoenda akaendelee kuishi hivyo vizuri ili wazazi wote, baba mama atawapata huko. Nawashukuru wageni waalikwa. Asanteni sana kwa kutuunga mkono. Nawapenda sana. Bye ndugu wangu. Naitwa Samuel Maundi, ni kaka wa bibi harusi mtarajiwa. Leo ni siku kuu na yenye furaha kubwa katika familia yetu, tukiwa tunasherehekea kuagwa kwa mdogo wetu mpendwa ambaye tulikuwa naye katika familia hii tukiishi kwa upendo na furaha kubwa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa tukio hili kubwa ambalo linaenda kutokea siku hii ya leo. Mambo machache ambayo nataka kumweleza mdogo wangu kwamba kwanza najivunia kuwa sehemu ya yeye, kuwa sehemu ya familia yetu. Tuliweza kuishi naye kwa upendo sana na tunamtakia maisha mema huko aendako. Lakini pia nataka nimueleze maisha ya ndoa inatawala na vitu viwili. Kwanza upendo, ambao najua hilo tayari wanalo kwa kiwango kikubwa, maana mpaka hapa walipotufikisha tunaamini kwamba wao wanapendana. Lakini jambo la pili ni maarifa, knowledge. Hili ni muhimu sana kuweza kuendesha familia yake, inahitaji maarifa na namuomba aendelee kujifunza zaidi na zaidi ili aweze kuenjoy maisha yake ya ndoa. Nakupenda sana, kila laheri. Ati tunakupenda, tunatakia maisha mema. Bye. Mama nakupenda, tunatakia sherehe njema. Difference.